Mwishoni mwa miaka ya 1700, daktari Mjerumani aitwaye Samuel Hahnemann alianza kuchapisha nakala kuhusu njia mpya ya matibabu aliyoita homeopathy. Nadharia ya Hahnemann ilikuwa na dhana mbili kuu. Kwanza, matibabu ya ugonjwa yanapaswa kuwa kipimo cha kitu ambacho kinaweza kusababisha ugonjwa huo. Na pili, dawa zilizopunguzwa zina nguvu zaidi kuliko zile zilizojitwa. Kwa hivyo, tiba ya homeopathy kwa usingizi inaweza kujumuisha mchanganyiko wenye kafeni iliyozimuliwa sana. Katika miaka 300 iliyofuata, madaktari wengi na wagonjwa waligeukia homeopathy na hospitali nzima zilijengwa ili kuzingatia matibabu ya homeopathy. Lakini licha ya haya yote, tafiti nyingi zimeonyesha kuwa homeopathy haina athari za matibabu, na matibabu ya homeopathy mara nyingi hayafanyi vyema kuliko placebos. Basi kwa nini watendaji wengi na taasisi bado zinaunga mkono mazoea hii? Jibu ni kwamba homeopathy ni sayansi ya ufanisi, mkusanyiko wa nadharia, mbinu na dhana ambazo zinaonekana kuwa za kisayansi, lakini sio. Katika hali mbaya zaidi, watendaji wa sayansi wa ufanisi huhimiza mkanganyiko huu unawatumia watu. Lakini hata wakati wana nia nzuri, sayansi ya ufanisi bado huzuia watu kupata msaada wanaohitaji. Kwa hivyo, unapaswa kuambia nini sayansi na ni nini sayansi ya ufanisi? Swali hili linajulikana kama tatizo la ubaguzi, na hakuna jibu rahisi. Sehemu ya swala ni kwamba kufafanua sayansi ni ngumu ya kushangaza. Kuna wazo la kawaida kwamba sayansi yote inapaswa kwa namna fulani au nyingine kuhusiana na kupima dhidi ya ushahidi wa majaribio. Lakini shughuli zingine za kisayansi ni za msingi wa kinadharia, na taaluma tofauti zinazingatia usahihi na malengo, mbinu na viwango tofauti. Mwanafalsafa wa karne ya 20 Karl Popper alijaribu kutatua tatizo la ufungaji kwa kanuni rahisi. Alisema kuwa ili nadharia iwe ya kisayansi ni lazima iwe na uongo au kuweza kuthibitishwa kuwa si sahihi. Hii inahitaji nadharia ya kufanya utabiri maalum. Kwa mfano, ikiwa unaleta nadharia kwamba dunia inazunguka jua, unapaswa kuwa na uwezo wa kutabiri njia ya vitu vingine vya mbinguni katika anga ya usiku. Hii inaweza kukataliwa kulingana na ikiwa utabiri wako unalingana na uchunguzi wako au la. Kigezo cha uongo cha Popper ni njia nzuri ya kutambua nyanja za kisayansi kama vile astrolojia, ambayo hufanya utabiri mpana sana ambao hubadilika kulingana na uchunguzi wowote. Walakin, uongo peke yake hautatui kabisa swala la ubaguzi. Mambo mengi tunayofikiria sasa kuwa sayansi hapo awali hayakujaribiwa kwa sababu ya ukosefu wa maarifa au teknolojia. Kwa bahati nzuri, kuna mambo mengine tunayoweza kutumia kutambua sayansi ya ufanisi, ikiwa ni pamoja na jinsi nyanja hujibu ukosoaji. Wanasayansi wanapaswa kuwa wazi kila wakati kwa uwezekano kwamba uchunguzi mpya unaweza kubadilisha kile wanachofikiria hapo awali, na nadharia zilizokataliwa kabisa zinapaswa kukataliwa kwa koni ya maelezo. Kinyume chake, nadharia za kisayansi mara nyingi hubadilishwa kila wakati kuelezea matokeo yoyote yanayotoa. Tabia hii inaonyesha upinzani kwa kile ambacho mwanafalsafa Helen Longino anaita ukosoaji wa mabadiliko. Nyanja za kisayansi hazijitahidi kushughulikia upendeleo wao wa ndani au kushiriki kwa maana katika ukaguzi wa wenzao kwa njia wazi. Alama nyingine muhimu ya sayansi ni udhabiti wa jumla. Sayansi inategemea mtandao wa maelezo ya pamoja kwamba utafiti unaoendelea huendelea katika taaluma, lakini sayansi ya ufanisi mara nyingi hupuuza au kukataa bwawa hili la data za pamoja. Kwa mfano, wanaumbaji wanadai kwamba wanyama hawakubadilika kutoka kwa baba wa kawaida na kwamba dunia ina umri wa chini ya miaka 20,000. Lakini madai haya yanapingana na kiasi kikubwa cha ushahidi katika taaluma nyingi za kisayansi pamoja na jiolojia, paleontolojia na biolojia. Ingawa njia ya kisayansi ni chombo chetu cha kuaminika zaidi cha kuchambua ushahidi wa majaribio kutoka kwa ulimwengu unaozunguka, hakika haifichui kila kitu kuhusu hali ya binadamu. Imani inayotegemea imani zinaweza kuchukua jukumu muhimu katika maisha yetu na tamaduni za kimila. Lakini sababu ni muhimu sana kuweka mpaka ni kwamba watu mara nyingi huvaa mifumo ya imani kama sayansi katika juhudi za kudhibiti wengine au kudhoofisha ugunduzi halali wa kisayansi. Na hata katika hali ambapo hii inaweza kuonekana kuwa na hatari, kuhalalisha sayansi ya ufanisi kunaweza kuzuia maendeleo halisi ya kisayansi. Katika ulimwengu ambapo inazidi kuwa vigumu kutofautisha ukweli na uongo, ni muhimu kuweka dhabiti ujuzi wako wa kufikiria. Kwa hivyo,
Wakati mwingine unaposikia dai jipya la kushangaza, jiulize, tunaweza kuifanyia majaribio? Watu wanaunga mkono nadharia hii wanasasisha madai yao na matokeo mapya. Hii inalingana na uelewa wetu mpana wa kisayansi kuhusu ulimwengu, kwa sababu kuonekana kuwa kisayansi na kweli kuwa kisayansi ni mambo mawili tofauti sana. Endelea kunoa ustadi wako wa fikra ukitumia video hizi na ujisajili kwenye kituo chetu. Huwezi kujua ni lini utahitaji zana za kukabili utata wa maadili.